Hello, buona asifiwe. Buona asifiwe sana. Asante sana kwa wewe ambaye tayari uko hapa. Namwona Clara Muro, namwona Amani Ngulo, namwona Desderia Francis. Mungu awabariki sana na wengine wengi ambao tayari uko mahali hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Asante kwa kuungana pamoja na sisi. Ubarikiwe mno mno. This is Overcome Global Network. Kama ni mara yako ya kwanza kuniona, mimi naitwa Minister Angela Bernard. Na Overcome Global Network ni network ambayo tunakutana watu kutoka sehemu mbalimbali duniani, na tunapokutana hapa, lengo letu ni moja tu. Tunajifunza kwa habari ya ukweli kuhusu sisi ni nani, kwa nini Mungu katuumba, kwa nini tunaitwa watu asilimia 100 katika mwili, lakini ni watu asilimia 100 kama Mungu alivyotuumba, yaani miungu. Maana Biblia inasema yawezekanaje, yawezekanaje mti wa namna hii uzae kitu cha namna hii? Kwa kama wewe ni mwana wa Mungu, maana yake wewe umebeba uungu ndani yako. Hiyo ina maana gani? Ndio kitu gani? Tunakuwa katika eneo zima la kujifahamu kama wana wa ufalme wa Mungu, lakini pia katika eneo la mawasiliano yetu na mbingu. Alafu kila tunapofungua kinywa, tunajua, tuna hakika na tunaendelea kukua katika kutambua yale ambayo Mungu tayari ameshayafanya na ameshatupa na ameshawekeza ndani yetu na jinsi ya kuoperate katika hayo. Wana. That's what we do. So every time tunakutana mahali hapa, hiyo ndio focus yetu. Ufalme wa Mungu ni nini? Mungu anataka nini na mimi? Niko wapi leo hii sasa hivi? Ninaishije sasa kama mwanadamu, lakini kama mwana ambaye nimebeba uungu ndani yangu, naishije? Nafanyaje sasa? Hii inaendaje? Vipi kuhusu mambo yote tunayoyaona duniani, changamoto tunazokutana nazo, vitu tunavyokutana navyo, nawezaje kuishi kama mwana wa Mungu lakini kama binadamu asilimia 100? Kuna watu wanatania, wanasema, kuna baadhi ya watu ambao wanasema wamempokea Yesu, wanaishi kana kwamba yani wao ndio wasimamizi wa katiba ambayo ni Biblia, ndio wasimamizi wa Biblia, yani mpaka inakuwa kama vile sio wanadamu, yani wanakuwa waajabu ajabu. Ninawezaje kuishi kwa namna ambayo ninaweza kurelate na watu wengine duniani hata kama hawaamini katika imani ambayo ninaamini, lakini at the same time niweze kuishi kama vile ambavyo Mungu ananitazamia? Hayo maswali ndio tunajibu hapa every time tukikutana. So God bless you so much. Asante kwa kuungana pamoja na sisi. I assure you, every time tunapokutana, kuna vifungo vinaachia. Ufahamu unafunguka. Macho ya ndani yanazidi kutiwa nuru. Akili zetu zinaendelea kuelewa ule ukweli. Alafu automatically kila milango ya kuendelea kusogea karibu, kuendelea kusogea katika uelewa kamilifu wa sisi ni nani, inaendelea kufunguka. Na kadiri inavyofunguka, tunaendelea kuoperate katika mamlaka kamilifu ambayo tumeumbiwa nayo. Kwa hiyo vifungo vinaachia, laana zinaachia, aibu zinakimbia, unyonge unapotea, unaanza kutembea katika ujasiri kama mwana wa Mungu. That's what we do. That's what we do. To me, I think hiyo ni good news because tuna uhakika katika kile ambacho Yesu Kristo amekimaliza msalabani kwa ajili yetu. Believe me or not, hauna deni, hauna chochote kinachodai juu yako, ila kuna kanuni tu za kuzijua ili kuweza kuoperate kama mwana wa Mungu, lakini at the same time kama binadamu asilimia 100. I think it sounds good. Nadhani imekaa vizuri na kuona Sylvester Budo, Paul Wangila, ninakuona Leila Wawuda, Joshua Kiraho, Leila Wawuda. Good to see you guys. Amani, good to see you. Good to see kila mtu ambaye uko tayari mahali hapa. Saidia kumshtua mtu mwingine, mwambie tumeanza. Na leo tunaongea kwa habari ya kanuni za kutawala part 2. Niko very excited kushare pamoja na wewe. Nimesisitiza hata katika description ya video hii kwamba tafadhali ninakuomba, njoo na kalamu na karatasi ili tuandike, ili tujifunze, kwa sababu leo na kama wiki iliyopita hakuna yani, yani tunakwenda pole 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 ili usipishane na kitu chochote. God bless you so much. Nawaona wale ambao tuko katika chat,
lakini pia ninawaona wale ambao tunaendelea kuingia ambao wako tu kimya lakini wako hapa. God bless you so much. Asante kwa kuungana pamoja na sisi. Naomba kuuliza ni wangapi walikuwepo wiki iliyopita. Kama ulikuwepo wiki iliyopita, nisaidie kutuma ile emoji ambayo inanyosha kidole namna hii au niandikie sema nilikuwepo. Natamani kujua nani na nani wako hapa ambao walikuwepo ili unisaidie kufahamu, je, tuna haja ya kukumbushana tulipotoka au tunaendelea tu. Wangapi walikuwepo wiki iliyopita? Na wakati unaandika hiyo comment kunielewesha nani na nani tulikuwa nayo wiki iliyopita, basi nitakuwa nikimshukuru Mungu. Baba Mungu, asante na kushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya pendo lako. Asante kwa ajili ya ishara na ajabu zako. Asante kwa ajili ya matendo yako yaliyo makuu sana, na asante kwa ajili ya wakati huu. Roho Mtakatifu, tuko hapa, tuna njaa, tuna kiu na tunatamani kushibishwa na wewe, uweze kutufundisha, uweze kutusaidia katika jina la Yesu. Asante kwa maana hapa tulipo saa hii, dakika hii ni madhabahu yako, na wewe Mungu unasema. Mungu wetu sio sanamu, sio kiziwi, una macho, unaona na unatenda, unaishi. Mkono wako si mfupi usiweze kuokoa, wala sikio lako sio zito lisiweze kusikia. Asante kwa sababu ya neema yako, na kushukuru kwa kunipaka mafuta na kunipa neema na kibali cha kuwa mahali hapa saa hii, mbele ya watumishi wako, mbele ya watoto wako. Tunakushukuru e Bwana, neema yako inatosha. Tunakushukuru kwa sababu yale unaoenda kutulisha, yale unaoenda kutujaza, yale unaoenda kutuhudumia kwayo, na kile ambacho unaenda kukikamilisha kwa utukufu wa jina lako. Nakushukuru Baba katika jina la Yesu, amen. Amen, amen. I can see kuna baadhi ya watu ambao tayari tulikuwa nao wiki iliyopita. Thank you so much kwa wale ambao tulikuwa wote wiki iliyopita. Okay, kuna baadhi ambao hatukuweko wiki iliyopita. So nitafanya summary ya kifupi sana. Tumekuwa tukitazama Mathayo sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Hicho ndio ambacho tumekuwa tukiangalia hapo tangu wiki iliyopita, eneo la kwanza. Focus yetu tangu wiki iliyopita main imekuwa ni Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 6. Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 6. Kama ndio unafika saa hii, this is Overcome Global Network, naitwa Minister Angela Bernard, na mahali hapa tunajifunza kanuni za kutawala kama watoto wa Mungu siku ya leo. Mathayo sura ya 7, focus yetu itakuwa ni ule mstari wa 6, na kusi ufungue huo mstari hapo ili tuweze kwenda pamoja. Kama unasema nilikuwepo, ninaamini unakumbuka yale ambayo tuliyasoma, lakini kwa faida ya yule ambaye hakuwepo, nisaidie kufungua Mathayo sura ya 7. Focus yetu itakuwa ni mstari wa 6, lakini nitaendelea siku ya leo. Tulisema leo tunaangalia kipande cha pili. Wakati unafungua, na kama umefika, niambie kwamba nimefika. Kama umefika kwenye huo mstari wa Biblia, nisaidie kusema nimefika. Wakati unafungua, nina swali kwa ajili ya wale ambao wanasema nilikuwepo wiki iliyopita. Umefanya mabadiliko? Kama umefanya mabadiliko, ukiambiwa uyaseme kwa maneno matatu au neno moja mpaka matatu, umefanya mabadiliko gani tangu uliposikia na kuelewa kwa habari ya somo la kanuni za kutawala sehemu ya kwanza? Umefanya mabadiliko gani? Nisaidie kuandika kwenye comments. Umefanya mabadiliko? Na kama umefanya mabadiliko gani? Ni nini umebadilisha tangu ulipoelewa kwa habari ya kanuni za kutawala? Umefanya mabadiliko gani? Lakini kama umefika, niambie nimefika. Umefika. Yes, good. I can see some people wamefika. Nitakuwa nikisubiri jibu, ulifanya mabadiliko baada ya kuelewa sehemu ya kwanza? Na kama umefanya mabadiliko gani? Ninaona marafiki kutoka Germany, kutoka Kenya, kutoka Tanzania. Ninakuona, thank you so much, kutoka United States. God bless you so much. Asante kwa kuungana na sisi kutoka Congo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Good. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 6 nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, msiwape mbwa vitu vitakatifu wakageuka na kuwararua ninyi, wala msiwatupie nguruwe lulu zenu wasije wakazikanyaga. Narudia, msiwape mbwa vitu vitakatifu wakageuka na kuwararua ninyi,
wala msiwatupie nguruwe, msiwatupie nguruwe lulu zenu, wasije wakazikanyaga. na hili ndilo neno la Bwana. Wiki iliyopita wakati tunaangalia kipande cha kwanza cha hiki ambacho kinasemwa kwenye neno hili Mathayo, tuliangalia kipande cha kwanza ambacho kinasema msiwape, tukachambua kuwapa, tukachambua mbwa ni kiumbe wa namna gani, lakini tukachambua vitu vitakatifu ni nini, halafu tukachambua pia kwa nini Mungu anasema wakageuka na kuwararua. Okay? Ninaona mtu anasema nimefanya mabadiliko. Anasema nimeacha kutegemea, kutotegemea maamuzi binafsi bali kumshirikisha Mungu. Na katika kitu ambacho kilikuwa ni msisitizo, asante sana Elizabeth. Katika kitu ambacho kilikuwa ni msisitizo sana wiki iliyopita ni kwamba namba moja, Mungu anaposema vitu vitakatifu, anamaanisha nini? Tunazungumzia namba moja mahusiano yako binafsi na Mungu. Hakuna kitakatifu kama hicho. Namba mbili, ambacho Biblia inatazama kama ni kitu kitakatifu, imani yako katika Kristo Yesu. Imani yako katika Mungu unayemwamini, unayemtazamia. Kitakatifu hicho. Do you understand? Haya. Na anasema msiwape, manake asiweko mtu mwingine yeyote ambaye anafanya maamuzi ya mwisho kwa ajili yako. Kitu kimoja kimeni hit wakati naongea na wewe, nikakumbushwa mstari wa Biblia ambao unazungumzia, je, hamjijui kwamba ninyi ni hekalo la Roho Mtakatifu, yani mwili wako. Hicho nacho ni kitakatifu. Mwili wako ni hekalu takatifu ambalo Roho Mtakatifu anaishi. Hicho pia ni sehemu ya vitu vitakatifu. Leo, Roho Mtakatifu unisaidie. Ili tuongee pole pole. Usiseme sikuelewa uliongea kwa haraka. Pole pole, pole pole. Okay? Mwingine anasema nimejifunza kutochukua ushauri wa watu au watu wetu wa kiroho bila kumwomba Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Huyu mwingine anasema nimefanya mabadiliko na kumfanya Mungu ndio final say na si mwanadamu, no matter ninamwamini vipi. Haya ni mambo mengi kabisa. Mwingine anasema nimejifunza kuwa rohoni sana kuliko mwilini. Kama ndio unasikia hili somo leo hii kwa mara ya kwanza, unasema kwani waliongelea nini, tafadhali rudi katika Kanuni za Kutawala part 1. Tulichambua vitu kwa kina. All right? Vitu vitakatifu. Leo nimekuongezea mwili wako. Maana Biblia inaita ni hekalu la Roho. Alafu huyu Roho ni Roho Mtakatifu. Hiyo, huo mwili, hiyo imani ulionayo, huu uhusiano tulionayo na mamlaka ya kimungu ambayo tumebeba, ni vitu vitakatifu, havikufanyika kwa akili za damu na nyama. Havikufanyika kwa akili za damu na nyama. Viko hapa kwa mapenzi na makusudi makamilifu ya Mungu. Ikiwa vivi hivyo ndivyo tulisema, basi tuelewe kile ambacho Mungu alikuwa anakisema katika Mwanzo 1:26 ambayo nairudia kila mara ninapohubiri, ya kwamba tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ikiwa Mungu ni mtakatifu, wewe pia, hii mwili, hili hekalu nalo ni mtakatifu, huu uhusiano ni mtakatifu, hii imani ni takatifu, haya mamlaka ambayo Mungu ametupa ni matakatifu. Manake mwenye kauli ya mwisho ni yeye tu. Manake mwanadamu si mmiliki wa chochote kile alicho nacho. Mwanadamu ni msimamizi wa haya ambayo tuko nayo. Haya tulionayo yana yule ambaye ndiye mmiliki, ambaye ametuumba, alikuwa na kusudi, alikuwa na mpango, alikuwa na matarajio, ana mambo anakutazama, anategemea ni yaishi uyaishi ili kutimiliza kusudi na mpango wake mkamilifu.
Kwa hiyo mimi na wewe sio wamiliki. Unasema huyu ni mke wangu, ni mke ambaye Mungu amekupa kumanage, amekupa ili kumsimamia, ili kuenda nenda naye katika safari ulionayo maishani, lakini anayemiliki huyo mke na yale aliyowekeza ndani yake ni Mungu. Anayemiliki huyo mume ni Mungu. Anayemiliki hao watoto ni Mungu. Anayemiliki hiyo huduma ni Mungu. Anayemiliki chochote ulicho nacho ni Mungu. Mimi na wewe ni wasimamizi tu wa yale ambayo Mungu amewekeza maishani mwetu. Kwa hiyo anasema msiwape. Alipokuwa anasema msiwape, tulichambua kwa kina kwenye maana na kadhalika, tukachambua mambo yafuatayo kuwapa. Maanake kwa mapenzi yako mwenyewe usisubmit, usikabidhi kwa mtu mwingine, ya kwamba ni mwema huyu, ni mzuri huyu, ni wa maana huyu. Kwa hiyo anaweza kusema au kuwa na neno la mwisho kwa habari ya yale nilionayo. Uwe macho, maana mwenye neno la mwisho ni Bwana peke yake. Amen. Na mara nyingi sana tumejipata tumefocus kwenye ile sura ya 7 mstari wa 7, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona, pasipo kusimamia huku, kwa sababu hiki ndicho chanzo ya kwamba unajifahamu, unafahamu vilivyo ndani yako, unavisimamiaje. Uaminifu nilionayo, Mungu anasema katika neno lake, aliye mwaminifu katika kidogo nitamuongeza katika makubwa. Kwa hiyo nisipokuwa mwaminifu katika kile ambacho kidogo ninakielewa na niko nacho, basi nisijipe ujasiri ya kwamba nitakimbia niende nikaombe aliyo makubwa. Kwa nini? Siaminiki, sina capacity, sina uwezo wa kuyahandle. Unanielewa? Kwa unaomba na kuchanganyikiwa, mbona haviwi? Kuna kanuni. Kwa sababu Mungu hata akikupa utavisimamia sawa sawa na utaratibu wake, au utavipata ili ukavikabidhi kwa mtu mwingine ndio avisimamie badala yako. Sasa unapokabidhi kwa mtu mwingine, tukamchambua mbwa, kwa nini Biblia inamzungumzia mbwa? Mbwa tunakaa naye hadi kwenye nyumba. Mbwa tunamweka hadi ndani ya nyumba. Mbwa tunamtunza nini? Sauti yake tu ni utisho mbali na wezi. Mbwa ni mtu mwenye tendency hata ya kukulinda. Ni mtu ana nguvu kabisa na mamlaka ya kuweza kukaa pamoja na wewe. Unaona, huyu akisema neno litanitunza, hata akinisemea mahali watu wataniamini. Akibweka mbwa, hata aliyekuja na nia mbaya anapata wasiwasi au anapiga mahesabu. Kwa nini? Ana sauti yenye utisho. Nani ana sauti yenye utisho maishani mwako ambaye umekuwa ukisarenda kwake, na huyo ndio ana sauti ya mwisho kuhusu vitu vitakatifu maishani mwako? Fanya mabadiliko leo, mwenye sauti ya mwisho ni Bwana. Tunaheshimu watu ambao Mungu ametupa, lakini mwenye sauti ya mwisho ambaye akisema neno kinachofuata ni kumove ni Bwana peke yake na sio mtu. Ukiwekeza hilo kwa mtu, utaomba hutapata, utatafuta hutaona, utabisha hutafunguliwa. Kwa nini? Kanuni. Kanuni. Siwezi leo nikakupa kazi, nikakwambia kuanzia leo nahitaji usimamie duka langu. Nimeona una akili nzuri, nimeona una uelewa mzuri, simamia duka langu. Alafu wewe ukakaa katika lile duka, ukasema kwa muda ambao nimefanya katika duka hili, nimegundua kwa jirani yangu fulani bin fulani anajua sana kusimamia duka, umeona lile duka lake linavyoenda. Kwa hiyo mimi badala ya kuwa ninasimamia na kuona nini kiko hapa ndani, nini kinahitajika, wateja wakija niwasimamie, basi kila wateja wakija nitakimbia kwa fulani bin fulani, afu nimuulize fulani, amekuja mteja, kwa hiyo sasa hapa anafanyaje sasa? Wakati ni vitu ambavyo viko kwenye common sense yako kuvisimamia. Au piga simu kwa bosi wako ili umwambie, kaja mtu kaniuliza swali hapa. Unaweza kuomba ushauri kwa fulani anayefanya kazi vizuri, lakini si kila neno la fulani ambaye yuko duka la jirani linafaa kwa ajili ya duka nililokuweka mimi. Nini kitatokea mwisho wa siku? Nitakutoa hapo, nitamweka ambaye ana capacity ya kuhandle hapo. Kwa nini? Yale ambayo nimekuamini nayo hujui kuyamiliki. Ijapokuwa unayemtegemea ana hekima na akili, lakini umenishirikisha. Kesho kutwa nakuta umemtoa fulani bin fulani, yeye ndo anasimamia duka langu. Ni mali yangu hii. Anasimamiaje huyu? Sikumweka huyo kwa sababu nilikutaka wewe. Do you understand? Mara kwa mara tunafanya makosa ya kikanuni, alafu tunalalamika mbele za Mungu.
Naamini umenielewa hapo. Nataka tuingie kwenye yale ambayo yanatuhusu siku ya leo, ambayo ni kipande cha pili. Bwana Mungu unisaidie, ili asiweko wa kupitwa na haya ambayo unasema na sisi. Bwana unisaidie. Kama unanielewa, andika nimekuelewa. Na kama hujanielewa, andika swali, wapi hujanielewa. Ili nirudie haraka sana, nimekwambia these 2 weeks tunakwenda pole pole. Sina haraka. Sina haraka. Mungu tusimamie. Mungu tusaidie. All right. Maona wengine hapo wanasema yale ambao wamejifunza katika somo lililopita na kusi. Kama hukupata nafasi, pata nafasi, rudi kule. Kuna mtu tulikuwa tunafanya naye mazungumzo, akaniambia tatizo lako Angel, unaongea sana kuhusu kanuni. Nakwambia ukweli, mimi ni kati ya watu ambao tumejua kupiga mark time kwenye maisha. Tumepiga mark time sana katika maisha kwa sababu ya kutoelewa kanuni. Sio kwa sababu sikuwa nimepewa yale ambayo nilikuwa nahitaji Mungu anipe. Sio kwa sababu sikuwa na akili ya kufanya yale ambayo nilipewa. Sio tu kwa sababu sikuwa na ujasiri, lakini kwa sababu sikuzijua kanuni. Kwa hiyo mara kwa mara nilikuwa nikijikuta ni mtu ambaye nina vitu vyema, lakini sieneli sawa sawa na kanuni au maelekezo, kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya nidhamu, kwa sababu ya upole, kwa sababu ya kutokujua kujieleza, kwa sababu ya kutokujua kuuliza maswali, kwa sababu ya kuogopa ya kwamba nikimuuliza Mungu maswali yamkini ata. Na kumbe Mungu ni baba ambaye yuko pale anasema njoo njoo, njoo tusemezane. Leta hoja, yani anataka mazungumzo na sisi. Kwa kuyaogopa hayo binafsi, huu ni ushuhuda wangu binafsi, nilijipata ninapiga mark time sana kwenye maisha. Sitamani wewe upige mark time kwenye maisha. Sio mapenzi ya Mungu juu yako. Sio mapenzi ya Mungu juu yako. Umeelewa? Nilishafundisha kule nyuma kabisa, nikasema ukiona umekaa kwenye jambo moja kwa muda mrefu, kuna mambo yafuatayo, yamkini ni mapenzi ya Mungu juu yako. Au namba mbili, hujui wewe cha kufanya, hujui kanuni, hujui taratibu, kwa hiyo unazunguka pale pale, unashughulikia matawi, hujui mzizi ni nini, kwa hiyo unabaki pale pale. Umenielewa? O, yamkini kuna kitu umefungwa, kwa unabaki pale pale. Kwa usikae kwenye eneo moja ukasema ni mapenzi tu ya Mungu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nakwambia ukweli, mchungaji wako anaweza asiwe Bwana wakati wewe unadhani ni yeye. Kwa nini? Anasema kondoo zangu anaijua sauti yangu. Kwa kama umekaa sehemu moja na hujui sauti ya baba inasema nini kwa habari ya jambo lako, tazama tena mchungaji wako ni nani. Yamkini ni ujinga tu, yani kutokujua tu. Yamkini ni adui tu amekufunga hapo afa anatumia vifungu vya Biblia. Au yamkini ni kweli hujajua kujishughulisha. Au ni mapenzi yake Mungu kwa habari yako. So uwe macho, usikae kwenye jambo moja au unataabika na kitu kimoja pasipo kuelewa utaratibu. Okay? I hope hiyo inakusaidia. Twende kipande cha pili. Leo hii tutaangalia kipande cha pili ambacho kinasema msiwatupie. Msiwatupie nani? Nguruwe. Lulu zenu wasije wakazikanyaga. Mbwa anafanya nini? Mbwa anageuka, akigeuka anakurarua. Mbwa anageuka, akigeuka anakurarua. Na atajua namna ya kukurarua kwa sababu umempa mwenyewe taarifa. Mimi niko hivi, nguvu zangu ni hivi, udhaifu wangu ni hivi, najuaga hiki, sijuagi hivi kama Samson na Delila. Akigeuka amekurarua uponi. Nguruwe akigeuka anakukanyaga, atakuacha pale chini. Atakukanyaga kanyaga kabisa, akuache hapo chini uhangaike kunyanyuka. Mbwa atakujeruhi, utachukua muda kuinuka. Huyu atakukanyaga, akikukanyaga mavumbi ni yako, uko chini wewe. Hatukanyagagi wakiwa juu, tunakanyagaga vikiwa chini. Utakanyagwa wewe. Utabaki na maumivu wewe, utaumia. So utagundua hakuna mwenye nafuu. Nikisema nguruwe, nini kinakuja kichwani kwako? Hebu andika comment yako. Nikitamka neno nguruwe, unawaza nini kichwani? Yaani nikisema nguruwe, nini kinakuja kichwani kwako? Last week tulikuwa tunamchambua mbwa. Tafadhali utaona kwenye video iliyopita, utaelewa kwa nini Mungu anasema msiwape mbwa. Lakini leo tutaongea pia na tutachambua nguruwe. Nikisema nguruwe, nini kinakuja kichwani kwako? Hebu andika pale kwenye comment wakati ninaendelea. Now, naamini umeshika daftari na kalamu. Namba moja.
mnapoambiwa kwa habari ya kutupa, msiwatupie. Kwa habari ya kutupa, kuna mambo yanayokuja kichwani. Namba moja, ninapotaka kutupa kitu, nina lengo kichwani. Yani, hiki ninakitupa au ninakirusha ili kifike sehemu fulani. Ndio lengo ninachomaanisha. Ndio lengo ninachomaanisha. Okay? Alright. So, tunaposema nguruwe, kuna watu wana vitu wanavyoviwaza. Nasema uchafu. Uchafu kila kitu. Okay? Endelea, endelea. Wewe kama uko na kitu unatafakari, andika pale. Unawaza nini? Unawaza nini? Kisa nguruwe, mnyama mwenye fujo, asiyejitambua na mchafu. Okay? Good. Good. Na wengine wataendelea pale. Good. Ninataka tuchambue neno msiwatupie. Jambo la kwanza nimesema, unapotaka kutupa kitu au kurusha kitu, una lengo, una goal, okay? Una lengo, yani umbali unaotaka unachokitupa kifike. Umbali ninaotaka ninachokitupa kifike. Kwa pointi ya kwanza andika lengo. Unaposema kutupa, kuna lengo. Okay? Kuna lengo. It's very good. Ina sound very good, okay? Right. Namba mbili, napotaka kutupa, kutupa si kama kuweka. Kutupa sio kama kumpa mtu kitu. Kutupa, neno linaposema kutupa, ina involve force au pressure, yani nguvu. Okay? Kuna nguvu inatakiwa ihusike hapo ili niweze kutupa. Kwa hiyo kuna pressure au kuna force au kuna nguvu kwa Kiswahili inayotakiwa kuhusika hapo ili kuweza kutupa. Good. Number three, kuna time factor. Naposema nataka kutupa kitu, manake siwezi kama kuweka, ninaweza kuweka taratibu au nikaweka kwa, unaposa kuweka kwa automatic, unawaza, ninachukua kitu pole pole, ninaweka. Kwa sababu mara nyingi kila unachotaka kukiweka, you don't really think, huwazi kwamba unataka kiharibike, kwa ninaweka pole pole, okay? Lakini unapowaza kutupa, tunawaza, kuna time factor, nina uharaka fulani ndio maana natupa, au narusha, au nina lengo fulani ambao nataka nilihit on time. Kwa hiyo, let's go. Kuna time factor, yani kuna inatakiwa iwe ni all of a sudden, yani kuna ugafla. Point ya tatu ni muda au ugafla. Okay? Hayo ni mambo ya msingi kabisa. Haya yote yanahusika vema kabisa na yana sound ni mambo vema kabisa. Lakini, linapokuja swala la uwekezaji wa vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Hata kama nina lengo jema, hata kama nia yangu ni uharaka wa kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu kifanye kazi, hata kama kuna nguvu kabisa inayonisukuma kuyafanya hayo ambayo nataka kuyafanya ambayo yanaonekana ni mema kabisa, okay, ninapaswa kutulia. Anaposema msiwatupie, anachambua this time anasema lulu. Msitupe lulu zenu, yani vitu vya thamani. Lulu ni vitu vya thamani, ni madini, okay? Tunazungumzia vitu vyenye thamani. Kwa tunazungumzia vitu kama vipawa ulivyo navyo, vitu kama baraka ulizo nazo, anointing, yani mafuta uliobeba, okay? Tunazungumzia vitu kama kibali ulicho nacho, vitu vyenye uthamani katika maisha yako. Anasema usitupe. Hata kama una lengo fulani ambalo kichwani kwako ni jema, acha pressure, tuende mimi na wewe ni kuelekeze hatua hadi hatua. Neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira na nyakati. Kwa kipawa ulicho nacho, kibali ulicho beba, mafuta ulio nayo, baraka nilizokupa, yote hayo ni mema kabisa. Uzuri, urembo ulio nao, akili ulizo nazo, hivi vyote ni vitu vya thamani kwenye maisha yako. Hata kama una lengo jema, nishirikishe, usitumie pressure. Usiende kwa pressure. Ndio Mungu anachokionya hapa. Usifanye kwa ghafla mambo. Yani imetokea tu fursa. Let's go. Nini? Naweza kuimba. Kuna fursa hapa. Wacha niimbe. Naweza kuhubiri. Kuna fursa hapa. Wacha nikahubiri. Alafu huwa tunajitetea ya kwamba tunasema injili itaendaje sasa? Na wapendwa, tunatumiaga vitu ambavyo vinasikika vizuri kupotea. Vinasikika vizuri kupotea. Kwa hiyo, Mungu anachojaribu kusema, listen, usifanye pupa kwa habari ya vitu nilivyowekeza ndani yako, baraka, lulu, zilizoko maishani mwako, usifanye pupa.
Na pupa hiyo unafanyaje? Usimtupie nguruwe. Now, comment zenu zote zinamzungumzia nguruwe kama mnyama mchafu. Zinamzungumzia nguruwe kama mtu achagui yale nini asile nini. Naona hapa Jacqueline anasema ni mnyama mchafu, hajali wala achagui nini anakula, wala aache nini au anakaa mahali gani. Kwa akiwaza nguruwe anaona ai kitu gani cha ajabu ajabu hiki. Listen to me. Wataalamu wanamzungumzia nguruwe kama mnyama msafi kuliko hata mbwa. Nampenda Mungu. Si nakwambia Biblia ni msitu. Kwa macho ya damu na nyama tunamuona nguruwe anajitupa tupa kwenye uchafu, anajichafua chafua, anajitupa tupa hapo tunamuona hii huyu yukoje. Lakini wataalamu wanamzungumzia nguruwe kama mnyama msafi. Kwa nini? Nguruwe ana sweat tofauti na wanyama wengi. Nguruwe anatoka jasho. Akiingia uchafu anatoa uchafu ule. Wanasema nguruwe huzunguka zunguka na kuangaika sana akitafuta, anaposikia joto limemjaa ni amekula kula afu amejawa na vitu vingi, hutafuta atoe, anatafuta atoe nini ili aweze ku maintain joto lake. Lakini ukweli unarudi pale pale, anakaa eneo chafu, ana survive katika uchafu. Okay, lakini nguruwe anasifiwa kuwa ni mnyama mwenye akili. Na wanasema nguruwe ana akili kuliko hata mbwa. Nilikuwa nasoma Natural Geography research ambayo wamefanya kuhusu nguruwe. Wanasema ni mnyama ambaye ana akili. Nguruwe unaweza kumweka na mtoto wako akakaa. Kwa nini? Ana akili. Anajua namna ya kusurvive, anaujua mwili wake unavyofanya kazi na anajua namna ya kusurvive kulingana na vile ambavyo yuko. Ndio maana atazunguka zunguka. Nguruwe anakula chochote ni kweli, lakini system yake anajijua. Ndio maana hana shida ya kula chochote. Maana mtu anasema wa? So utagundua Mungu anachotuonya hazungumzii watu wabaya. Hazungumzii vitu vibaya. Mungu anapotuonya, anatuonya kwa habari ya walio wema. Vile vilivyo vyema kabisa. Naona watu anaandika comment, wa? Ameshtuka. According to scientists, nguruwe si mnyama mchafu. Yuko sawa. Hata adui anajua akija kwetu kama lidude ambaye ndivyo alivyo, hakuna atakaye mkubali. Kwa atakuja na sura fulani inayopendeza, inayofanya nafsi yako ione, oh ya, huyu mtu ni mwema. Sasa ikiwa nguruwe ana akili, lakini survival yake ni katika uchafu. Ikiwa nguruwe ana akili na namna yake ya kuishi ni katika uchafu, ina make sense neno linaposema msiwatupie. Kwa nini? Unapojipata kwenye mazingira ambayo una pressure au una uharaka au unasikia nguvu au msukumo fulani, ndio kutupa huko. Kuna nguvu au msukumo unakupush kwamba let me do this, nitumie nguvu yangu hapa niweze kufika mahali, na vipaji mimi, nina akili mimi, nimebarikiwa mimi, mbona nina mafuta, kwani kitu gani mchungaji ananisumbua sinifungue tu huduma yangu. Unapofika katika hali ya pressure kama hizo na malengo yako, naona kama muda unachelewa vitu haviendi, utamtafuta mjinga mjinga akushauri? Never. Utamtafuta mwenye akili. Utatafuta mwenye akili. Lakini tunafundishwa kanuni ya nguruwe. Anayoyaingiza ndani yake ni kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yako wewe. Na hata shughuli anazozifanya ni kwa ajili yake yeye. Kwa ajili ya survival yake yeye. Ndio maana anakuambia atakukanyaga.
Kwa unawekeza kwa watu ambao unapeleka mawazo ila mwenzio anapiga mahesabu nayo kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yako wewe. Ata kukanyaga tu. Wewe mara ngapi umekuwa na watu ambao umekimbia kwenda kusema nao kuhusu maono ulionayo, wito ulionayo, fursa iliyokutokea, sijui Roho Mtakatifu akakwambia nini, afu mwisho wa siku hukuona majibu tena. Kisha kesho kesho kuta unamkuta yeye anafanya kile kile ulichosema. Labda na zaidi. Utakanyagwa tu. Pointi ya msingi ambayo ndio msisitizo hapa. Pointi ya msingi ambayo ndio msisitizo hapa ni kwamba ukijijua, ukijijua wewe sio wa kawaida, usiwekeze tumaini kwa mtu. Usiwekeze tumaini kwa mtu. Nisikilize, nenda ka Google leo. Tukimaliza tu ibada nenda ka Google, msome nguruwe. Alafu msome na mbwa. Utaelewa Biblia inachoongea hapa. Sio wabaya kama ambavyo tumezoea. Unaambiwa yuko so friendly. Yuko very sensitive. Yuko very loving. Nani? Wao ukiwaza kwa akili unakumbuka vitu vibaya ambavyo vilikupata ulipokutana na mbwa au nguruwe. Sio wabaya. Na ndio Biblia inachotuonya, hata kama unaowaona hawaonekani kama vile ni watu wabaya, usiwekeze tumaini hapo. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa ndiye tumaini lake au kinga yake. Amelaaniwa. Nini amtegemeaye? Kuweka tegemezi kwa mtu maana yake neno lake ndio mwisho wako. Siendi pasipo yeye kusema, sifanyi pasipo yeye kusema. Inapokuja swala la wito uliobeba maishani, karama alizowekeza Mungu, baraka alizokupa Mungu, yale ambayo Mungu amewekeza maishani mwako, kuna wakati ambao Mungu anaongea na wewe kama wewe. Kwa nini? Yeye ndiye mmiliki wa vile alivyokupa, vile alivyowekeza maishani mwako. Hata mke wako hawezi kukusaidia, hata mume wako hawezi kukusaidia, hata best friend wako hawezi kukusaidia, hata mchungaji wako hawezi kukusaidia. Kuna maswali ambayo ni wewe tu unaweza kuyajibu. Tunaheshimu watu ambao Mungu ametupa, lakini hatuwategemei. Tatizo kanisa la leo, tunategemea watu. Tatizo wapendwa, tunageuzana mategemezi. Just because mimi ni mwema, haimaanishi na kufaa kwa kila jambo. I love you mama, good to see you. Just because na kufaa, haimaanishi na kufaa kwa kila jambo. Urafiki una mipaka. Undugu una mipaka. Mapenzi yana mipaka. Huduma ina mipaka. Biashara zina mipaka. Kazi ina mipaka. Ujirani una mipaka. Si kila mtu anakufaa kuwa tegemezi kwako. Hata uchungaji na umwana una mipaka. Hata ule udadi dadi ule wa makanisani una mipaka. Ndio maana Mungu anasema inakuja siku, na ile siku itakapofika kila mmoja wetu atatoa hesabu. Mimi itabidi nijieleze kwa baba. Ehe enjo mwanangu, nilikupa sauti umefanya nayo nini? Ehe enjo mwanangu, nilikupa macho ulifanya nayo nini? Ehe hayo mafuta na hiyo akili, vipi kuhusu fursa niliyokupa ya elimu? Ehe, na wale watoto? Ehe, na ile familia? Nina majibu ya kutoa. Sitajitetea kwamba ali mume wangu ali, mtoto wangu ali, wala wewe hutajitetea. Kanisa la leo tunapigwa kwa sababu tumewekana tegemezi. Kuna mtu ambaye ndo ana sauti ya mwisho kuhusu wewe. Mungu anasema usimpe. Hata kama ni mwema, usimpe mtu vitu, mtu yoyote, usimpe mbwa vitu vitakatifu. Lakini anaposema mbwa, kama ulimiss, na kama ndo unaingia, kama ulimiss tulichoongea kwa habari ya mbwa yukoje,
video iliyopita, kanuni za kutawala namba moja, utagundua mbwa situsi alipokuwa anamchambua mbwa, alikuwa anachambua watu na character fulani. Anaposema nguruwe, kuna watu wenye character fulani. Uwe macho. Uwe macho. Uwe macho. Wengi wetu tumependa sana kufanyiwa kazi kuliko kufanya kazi. Ndio maana tupo kwenye kizazi cha yes baba, niweke tu mikono. Impartation, tunapelekwa na impartation. Nisikie, Mungu hajashindwa kukuanoint kiwango unachokitaka, lakini tuko tayari kulipa gharama. Gharama, unategemea watu. Mungu hajashindwa kufungua macho yako kiwango unachotamani. Unamtegemeaga nani wewe? Mungu tusaidie. Iwe ni kwa lengo la kupelekwa mbali, iwe ni kwa mapenzi, iwe ni kwa pressure yoyote ile, au umri umeenda, iwe ni kwa hekima, au umekwama hujui uanzaje, usikimbie kwa mtu kabla ya baba. Usikimbie kwa mtu kabla ya baba Mungu. Nikisema baba namzungumzia baba Mungu wa mbinguni, ambaye ametufanya mimi na wewe kwa sura na mfano wake, ambaye ametupa nguvu, kibali, neema, kutawala, kumiliki, amefungua macho yetu tuweze kuona zaidi ya macho haya ya damu na nyama yanavyoona. Ametufanya sisi kwa sura na mfano wake, tuna kila kitu tunachohitaji ili kuishi maisha ya ushindi. Kila kitu Mungu ameshawekeza ndani yetu kabla ya chochote. Niangalie. Baada ya kuyafanya haya, ndipo ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Alafu anaendelea ule mstari wa nane, ukiendelea pale chini anakwambia, maana kila aombaye hupewa, kila aombaye ambaye anatambua kanuni, kila aombaye ambaye anaelewa utaratibu. Wewe unakimbilia impartation? Unabeba pesa ya mtaji wa biashara ulishe watoto wako, unaenda kwenye impartation. Wisdom, lack of wisdom. Mungu hawezi kukufanya wewe uchukue pesa ya kulisha wanao wasilale njaa eti impartation. Wewe be careful kanisa la leo. Mungu tusaidie. Tunachanganyikiwa, changanyikiwa. Ana anointing yule, viwete wanatembea, ni kweli. Na wewe nenda magotini. Mtukuze Mungu kwa sababu ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani ya maisha ya mtu. Lakini usiwe tegemezi. Ndio Mungu anachotusisitizia. Mfurahie Mungu kwa sababu ya kibali na yale anayoyafanya kupitia mtu. Lakini usiwe tegemezi. Ati nimefuatwa na mchumba, sina jibu la kutoa, naenda papa. Kwa sasa huyu mchumba namkubali au simkubali? Stop that nonsense. Stop that nonsense. Acha. Kwa nini? Familia ni baraka, ni kitu cha thamani. Hata kama hujui jibu, piga magoti, ongea na Bwana. Wewe unataka uende kwa papa, umwambie namsikia Mungu ananiambia. Huyu ndiye. Na wewe ukimsikia Mungu, tulia msikie Mungu. Jesus. Tumekimbizana sana. Na ndio maana Mungu anasema siku hizi ni za mwisho. Unajua kwa nini Mungu anatuhatarisha kuhusu siku za mwisho? Kwa sababu wengi watawategemea watu, anakijua kizazi chetu. Wengi tutategemea watu, na unapomtegemea mtu utapelekwa mahali siko. Amechambua Mungu kwenye Biblia, Mathayo 7 sura ya 6, anakuambia mtu huyo asipokuwa kama mbwa, jinsi alivyo, yani tabia za mbwa, sio tusi, okay? Asipokuwa mfano wa kiumbe hai aitwaye mbwa, akiwa mbwa atageuka atakurarua, akiwa nguruwe atakugeukia atakukanyaga. Mwanadamu hawezi kuhendo ibada, tuliongea wiki iliyopita. Mwanadamu hawezi kuhendo ibada.
Ndio maana kila mwanadamu ambaye alisifiwa sana, mwisho wa siku aliishia kutembea kwenye kiburi kilichompeleka kufa. Muulize Nebukadnezar na watoto wake wote waliofuata, wanaishia kufa vifo vya aibu. Kwa nini? Mwanadamu hawezi kuhendo ibada. Nebukadnezar alikuwa mfalme, dunia yote inatetemeka. Uliza wakina Suleiman, dunia yote inatetemeka. Mwanadamu hawezi kuhendo ibada. Mwanadamu akipokea sifa na asijue kuzinyanyua kuzipeleka kwa Baba, ya kwamba utukufu na heshima vina wewe peke yako, enzi na utukufu ni vyako tu, haya yote ninayosifiwa sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu Mungu umewekeza jambo ndani yangu, ni kwa sababu Mungu umenipa kibali mbele yao, ni kwa sababu Mungu umefanya kitu maishani mwangu, uhimidiwe Bwana na kutukuza Mungu. Asipoweza kufanya hivyo, mauti inakuja. Kwa nini? Mwanadamu hawezi kuhendo ibada, hawezi. Na nikisema mauti inakuja, ni kwa sababu sifa za namna hiyo zimpazo mtu mpaka kubeba kiburi. Mtu abebaye sifa asijue kuzipeleka kwa Baba zitamtengenezea kiburi. Zikitengeneza kiburi, kiburi ni karakta ambayo haitoki kwa Baba, ni njia ambayo inaelekea mautini. Kwa hiyo mauti ni fungu lako tu. Umefika mahali unadhani kanisa aliyezienda bila wewe, unaelekea mautini. Unatesa mke, unaona atafanya nini huyu, unaelekea mautini. Unadharau mume wako, ndugu zako, unadharau hata watoto ulionao. Unaona watoto tu wa kitu gani? Hiyo ni njia ielekeayo mautini. Mariamu alikuwa na hekima, alimjua mwanae. Ilipofika wakati kuna tatizo, watu wameishiwa kinywaji kwenye sherehe, hakuhitaji kupiga simu apoteze pesa kuagiza kinywaji. Alimjua mwanae, alijua kilichowekwa ndani ya mwanae. Akaongea na mwanae, mwanangu, wameishiwa huku. Kwa nini? Najua Mungu alichowekeza ndani ya mwanangu. Sisi tunadharau watoto wetu. Mtoto anakaa, mama, nimeota usiku. Umeondoka hapa nyumbani, ukapanda gari, afu ukapata ajali. Sasa, wewe mtoto nitakuchapa mimi. Sikiliza, Mungu ameyafunua mambo ya moyo wake kupitia watoto. Ole na Mungu atusaidie. Baada ya kuziishi hizo kanuni, ndipo ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Listen to me. Katika kitabu cha Mwanzo utakutana na baba yetu katika imani, anaitwa Ibrahim. One time akasahau vitu vitakatifu ambavyo viko ndani yake, alafu akasahau na lulu alizowekewa maishani mwake. Na alikuwa na mke mzuri sana, mama yetu Sara. Naamini wote tunaijua hii habari. Kisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo, anzia nafikiri 19 kuja njoo 20 mpaka 21, huku muendelezo utayakuta hayo yote. Na akafika mahali akaona, nimpendeze mke wangu. Tuna pressure nini? Hatuna mtoto. Nimpendeze mke wangu, kwa maana mke wangu amesema tumchukue Hagai, ni mtumwa wetu huyu. Na kwa enzi zile, mtu anapokuwa ni mfanyakazi chini ya familia au jamii fulani, anachokifanya ni kwamba yule bosi wake ana mamlaka juu yake. Utagundua Abrahamu alipoondoka kutoka nyumbani kwao kuja nchi ambayo Bwana atampeleka, huyu binti aliambatana na bosi wake. Nini? Ni mtumwa, yuko chini ya Sara. Kwa hiyo hata inapofika wakati anaambiwa, sikiliza, inakubidi ulale na Abraham ili tuweze kupata mtoto. Hagai hakuwa na mambo mengi, hakuwa na cha kufanya. Niko chini ya quality. Ila hilo ni somo jingine kabisa, tutaongea na single mothers. Aliti. So Abraham akajipatia mtoto kupitia Hagai, akati, akafanya kile ambacho ni mapenzi kati ya yeye na mkewe, yale ambayo aliyapokea kutoka kwa mkewe. Amebeba vitu vya thamani. Lakini mke wangu ni mtu mzuri sana, anaweza kunishauri cha kufanya. Sawa.
na hiki ambacho anamshauri cha kufanya kinakinzana na ahadi ya Mungu kwenye maisha yake. Lakini ni mke wangu mzuri sana, tumetoka mbali, tuna miaka mingi kwa pamoja. Okay. Sawa. Akaenda. Na kweli wakafanikiwa. Lakini siku ya siku mshauri yule yule akageuka. Akamwambia, sikiliza nikwambie, ondoa Hagai, ondoa huyu mtoto. Nimeshapata wa kwangu. Moyo wa Abraham ukararuka. Kama unadhani Mungu anaposema msiwape mbwa wasije wakageuka wakararua, kama unafikiri atakugeukia ati ashike mapanga aanze kukularua, sicho Mungu anachoongelea. Mungu anachomaanisha ni kwamba utakapoweka tumaini kwa mtu, ukamruhusu mtu ndio awe na sauti ya mwisho kuhusu mahusiano kati yangu mimi na wewe, kuhusu vitu ambavyo nimewekeza maishani mwako, kuhusu ahadi zilizoko kati ya mimi na wewe, kuhusu wewe ni nani na mimi ni nani kwako. Utakapowekeza tumaini lako na kukawa na mtu, haijalishi ana sifa njema vipi, mwisho wa siku hayo uliyoyawekeza yatakugeukia na matokeo yataurarua moyo wako. Abraham kwa uchungu ilibidi amwachilie Hagai. Alikataa. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 12. Mungu anamwambia, "He, vipi? Imekwaje? Mbona unakataa?" Sara anamwambia, "Muondoe Hagai, muondoe na huyu mtoto. Kumbuka huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Muondoe." Abraham anasema, "Ah, imekwaje? Nawezaje kufanya mimi? Huyu ni damu yangu mimi. Sara, ulinishauri wewe. Nilikuja kwako ukanitia moyo, ukaniambia tufanye hivi. Inakuwaje?" Abraham anakimbia kwa Mungu anasema, "Mungu, vipi huyu Sara?" Mungu anaambia, "Sikiliza nikwambie Abraham. Ulimtumainia nani? Sara. Fanya anachokwambia." Kwa nini? Ni Mungu wa kanuni. Ni Mungu wa utaratibu. Usimpe mbwa. Kama ndo unaingia, tunapoongelea mbwa, hatuzungumzi mbwa mnyama, wala situsi, bali tumeangalia karakta za mbwa na karakta za nguruwe, na hawa watu tunao maishani na ni wazuri kabisa. Lakini Mungu anakuambia usimpe huyo, atageuka akurarue. Wala usimtupie ukiwa kwenye pressure au kuchanganyikiwa, yatakugeukia. Utakanyagwa. Abraham aliraruka moyo, lakini ilibidi afanye. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa kanuni. Kaambia, endelea, nenda. Leo hii tutaomba na watu ambao ulijiingiza kwenye mahusiano, ulijiingiza katika huduma, ulijiingiza katika kazi, au ulijiingiza katika maeneo kwa kutegemea ushauri wa, alafu ukararuliwa moyo, ama mambo yamekugeukia na ukabeba hasira kwa muda mrefu. Leo tutaomba kwa ajili yako uyaachilie. Na yamkini ulikuwa unalalamika, lakini Mungu, mbona mimi, mbona? No. Ni Mungu wa utaratibu. Unapoweka watu ama mtu katika nafasi kuwa neno la mwisho juu yako, maumivu ni garantii. Maumivu ni garantii. Haina discussion. Jesus help us. But listen to me. Tunaye Mungu ambaye, Yohana 12 mstari 32, akiinuliwa anawavuta wengi kwake. Tunayo nafasi. Tunayo nafasi ya kumwambia, "Baba, nimeharibu. Sikujua, niliona ni wema, niliona ni vema, niliona ni hekima, sikujua." Tunayo nafasi. Ni Mungu huyu ambaye akiinuliwa atakuvuta kwake, hana shida, yuko tayari kukupokea. Sasa njooni mliolemewa, njooni. Ulichagua mtu ambaye sio, umeumia, njoo mwanangu, njoo.
Ulijiingiza kwenye huduma na saizi hauelewi? Njoo, njoo mwanangu, njoo. Yupo, mikono yake iko wazi. Nakwambia hakuna injili iliyojaa ukweli kama hii ya kwamba pamoja na mambo yote mikono ya Mungu iko wazi. Anasema njoo mwanangu, njoo. Umeelewa sasa? Njoo, njoo tutengeneze. Njoo nina kazi na wewe. Njoo ninakupenda bado. Njoo mimi ni wako. Hii ndio injili ya ufalme. Hii ndio injili ya ufalme. Injili nyingine yoyote inayokuambia kitu kingine tofauti na hiki, nakwambia kwa makini kabisa, kaichambue tena. Hii ndio injili ya ufalme wa Mungu. Haya ndio Yesu aliyoyamaliza. Hiki ndicho Kristo alichokifanya msalabani kwa ajili yako. Haijalishi ulijipata unafanya nini. Hakuna injili ingine iletayo wokovu isipokuwa hii. Ya kwamba Kristo aliyamaliza yote. Ya kwamba Kristo anayajua yote. Ya kwamba Mungu anafahamu. Na Mungu hana bahati mbaya. Na Mungu hata saa hii uko hapa unaisikia hii sauti kwa sababu bado anakutafuta. Bado anakupenda. Bado anania na wewe. Bado anataka moyo wako. Bado anasema njoo, ulisha ushinda ulimwengu, ulikosea hatua, lakini ninaweza kukufundisha tukaendelea mbele. Uliingia mahali sio, ulijipata kwenye maeneo ambayo hujui hata hiki ni nini. Bado niko, hakuna injili ingine yenye ukweli kama hii. Ya kwamba Bwana akayamaliza yote. Alimaliza yote kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na injili ni uweza wa Mungu uleta wokovu, yani unakuondoa kwenye eneo la utumwa, unakuleta kwenye eneo lenye uhuru. Ufahamu ufunguke. Naamini ufahamu wako umefunguliwa saa hii. Naamini ufahamu wako umetambua saa hii ya kwamba okay, kumbe I didn't know. Okay, kumbe nilikuwa nakosea. Okay, nimefahamu sasa. Hii ndio injili. Alafu unapoelewa sasa, unakimbia kwa baba na baba nimeelewa. I'm here. Baba niko hapa. I'm here. Hakuna injili. Isiyo injili isiyoishia na pendo la Kristo. Angalia sana. Pima. Yamkini umeweka tumaini katika kitu ambacho si Bwana. Hayupo huko. Mpaka dakika za mwisho Yesu akiwa msalabani anasema baba, nakufa ni kweli. Wananiua wenyewe ni kweli. Na niko hapa kwa ajili yao. Wasamehe, bado ninawapenda. Nani atakutenga na upendo wa Kristo? Warumi sura ya 8:31, nataka nimalize na hiyo alafu tuombe. Warumi sura ya 8:31. Anakuambia basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume nasi? Ukiendelea pale mpaka 36, anaendelea Paulo anakuambia, sikiliza nikwambie, huyo Kristo aliyekufia msalabani, akashuka mpaka kuzimu kwa ajili yako, alafu akafufuka kwa ajili yako. Huyu Kristo tunayemuongelea, wala hayuko hapa kwa ajili ya hukumu, hayuko hapa kwa ajili ya kukuhukumu au kukukagua. Ana mapenzi na wewe, anakuita, anakutaka. Nani akukondem? Nani akuwekee huzuni, msiba, laana, maneno magumu? Na hakuna. Hii ndio habari ya ufalme wa Mungu. Hiki ndicho Kristo alichokimaliza. Uko tayari kuomba? Mimi niko tayari. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nakwambia, nataka kuomba na mtu. Kuna mtu umenisikia, umeelewa. Na kuna maeneo unahitaji kufanya matengenezo. Yes. Naona kuna watu wanasema ni rehemu Yesu. Manake umeelewa. Inatosha. Amesema njoo. Wacha tuombe sasa. Lakini kabla sijaomba, uko hapa na hujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unasema natamani kumpokea leo kwa mara yangu ya kwanza. Nimeelewa. Nilichukia kanisa. Kumbe ni watu, shida sio Mungu, ni watu. Nataka kumpokea kwa mara ya kwanza. Naomba andika hapo chini kwenye comment, sema niko hapa. Andika neno niko hapa, inatosha. Nataka kuomba na wewe. Usipitwe na hii fursa. Usipitwe na hii nafasi. Baada ya kuyaelewa hayo na kanuni hizo, na kama ndo unatusikia kwa mara ya kwanza unasema mbona nakutana na part 2, part 1 sijaisikia, rudi kwenye lile somo. This year nitafundisha sana kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuliko kuhubiri. Kwa sababu kuna mambo ambayo tunapayuka sana. Tunasema, ndio ame, lakini huoni matokeo.
kwa sababu ya kanuni. Kanuni, kanuni. Kuna watu wako hapa wanasema niko hapa, niko hapa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unayesema niko hapa unataka kumpokea Kristo. Ubarikiwe sana na Bwana. Umefanya uamuzi sahihi. Mbingu zinakushangilia. Asante sana ambaye umefanya huo uamuzi. Pasipo wasiwasi unasema niko hapa. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Lakini baada ya kuomba na Hawa, nataka kuomba na wewe unayesema nataka kurekebisha mahusiano yangu na Kristo. Sema ninarudi. Andika sema ninarudi. Ambaye unasema nataka kurekebisha, nimeharibu sana, nataka kurekebisha. Andika ninarudi. Ninarudi. Andika tu hapo kwenye comment, inatosha. Alafu sisi tutaomba pamoja na wewe. Watumishi wa Mungu wa Overcome Global Network Prayer Team, ninaomba mnisaidie kuposti ile link kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kujiunga kwenye group la mafundisho maalum, madarasa ya awali baada tu ya kumpokea Kristo au kurudi kwa Kristo. Asante kwa wewe unayesema ninarudi, na asante kwa wewe unayesema niko hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unafanya uamuzi sahihi. Tunapofikaga kipengele cha kusema niko hapa au ninarudi, hizi comments tumeziblock zisije hapo kwenye screen, kwa sababu wengine wanafanya maamuzi kwa siri sana. Nataka kuliheshimu hilo, tunataka kuliheshimu hilo, lakini mashahidi ambao wako kwenye chatting group wanayaona hayo. Na kama ambavyo neno linasema unakiri, yani mbele za watu, kuna watu hapo wanaona, alafu unaamini unaokoka, ndivyo ambavyo inatokea. Kwa hiyo hatutakuweka mbele jamii na dunia yote ambayo itaona YouTube, lakini wale ambao wako pamoja na wewe kwenye chat watasimama kama mashahidi sawa sawa na neno la Mungu. Ubarikiwe unayesema ninarudi, na ubarikiwe unayesema niko hapa. Wacha tuombe wote kwa pamoja. Kila ulioko mahali hapa, nisaidie kurudia maneno haya. Inua mikono yako, funga macho pale ulipo kama unaweza. Sema, Bwana Yesu, niko hapa. Ninarudi kwenye asili yangu kama mwana wa Mungu aliye hai. Nisamee e Bwana maovu yangu yote. Nipatie Roho wako Mtakatifu. Tangu leo mimi ni wa Bwana. Tangu leo mimi ni kiumbe mpya. Ya kale yamepita. Sasa mimi ni mtu mpya katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya maombi hayo, type down, andika amen, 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 haraka sana. Na unapoandika hiyo amen, ni ishara mbele za Mungu ya makubaliano kati yetu ya kwamba na iwe hivyo. Kwa hiyo tunaposema na iwe hivyo, inapigwa muhuri mbinguni ya kwamba ndivyo ilivyo. Let the righteous of God say so. Amen, amen. Alright. Ubarikiwe sana. Hiki ni kipengele changu favorite. Ninapoona watu wanasema narekebisha mahusiano, namtaka Kristo ama ninarudi. Watu ni wengi sana. God bless you so much. Asante, asante, asante. Hadi chatting system yangu inakuwa stuck. But thank you so much and God bless you. God bless you. God bless you. Now listen. Listen. Saa 10 usiku ya East Africa, kama wewe ni mtu ambaye unadamka alfajiri kwa ajili ya maombi, tutakuwa katika ibada tena, na hii itakuwa ni ibada ya Kiingereza. Kama upo ama una ndugu yako ama rafiki yako yuko nje ya nchi, mwambie please saa 2 kamili usiku ingia kwenye hii channel. Kuna ibada tunaendelea na kuna maombi tunaendelea. All right, so usikose tafadhali. Usikose tafadhali. Na kwa wale ambao huwa tunakutana kwenye English service, karibu sana. Do not miss. We have an English service tonight, USA Central Time at 8 o'clock, every Thursday. So please be there. Lakini, kwa wale ambao huwa tunaingia ibada hii, next week nisaidie kumshtua mtu mwingine. Mwambie, listen, usikose darasani. This is good for you. Alright, Mungu akubariki sana. Lakini tutakuwa na kongamano la wanawake la online mwezi wa 6. Tutakuwa na kongamano la wanawake, itafanyika online mwezi wa 6 katika channel hizi zote. So please, kama huja follow ama kusubscribe kwenye channel ya Overcome Global au Angel Bernard, please subscribe kwenye hiyo channel, alafu hit ile kengele ili tutakapoanza ibada uweze kusikia. Tusaidie kuomba. Unapoomba, tusaidie kuomba kwa habari ya kongamano hili maalum la wanawake mwezi huu wa 6. Tutatangaza tarehe na kila kitu. Tafadhali tuombe, tuombe, tuombe. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa mawasiliano, secretary ata post number hapo kwenye screen.
kwenye comment and then tutaiweka kwenye screen. Secretary wa Overcome Global Network kama ni appointment ya simu au kama una jambo unapitia, unasema nahitaji mtu wa kusema naye, utakapowasiliana naye kulingana na kesi yako inahusiana na jambo gani, tuko group ya watu ambao tunafanya counseling, na kama uko hapa una huduma ya kufanya counseling na unasema nataka kujoin, kuvolunteer lisali moja kila wiki kwa ajili ya kufanya counseling kwa ajili ya watu mbalimbali na mambo ambayo wanapitia, please kwenye namba hii ambayo itatumwa hapa utatuma ujumbe unaosema counseling, na hivyo tutajua wewe ni mtu ambaye unataka kuvolunteer kwenye hilo eneo. Lakini kama Mungu anakusemesha kwa sehemu ya supporters kwenye hii huduma, tunazungumzia supporter financially au supporter kwa material kwa ajili ya kukusupport projects zote tunazozifanya kwenye Overcome Global Network, ili iwe ni ya kualisha yatima au kulisha wajane ama ni kusomesha wanafunzi, please, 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 tunakusii, karibu sana, tuandikie email yako, inatosha, na sisi tutakutumia taarifa zote tulizo nazo. Mungu wa mbinguni awabariki, asanteni sana kwa kuungana pamoja na sisi, na wapenda, na namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tuombeane, tukutane hapo baadaye. I can see that ile namba bado haijawekwa. My dear, yuko wapi huyu? Somebody. Okay, tutaiweka katika, thank you so much. Tutaiweka katika description ya hii video. So ukifungua hii video, mara nyingi unapofungua video, mfano video iko hapa, hapa chini hapa kwa chini yake, huwa kuna kama kitriangle, kinakuwa kama kialama cha V. Bonyeza kile kialama pale, utaona namba za simu na kila kitu pale chini na maelezo yote. So Mungu wa mbinguni awabariki, asanteni kwa kuungana na sisi. Wacha tumshukuru Mungu. Baba asante, na kushukuru sana kwa ajili ya wakati ambao umetupa. Uhimidiwe Bwana. Upewe sifa mtakatifu. Peke yako ndiwe Mungu mkuu. Peke yako ndiwe mwenye kutukuka. Peke yako ndiwe mfalme na ndiwe mwenye enzi yote. Tunakupenda Baba. Tunakushukuru Bwana. Usifiwe e Mungu wetu. Usifiwe e Baba. Unatosha, unaweza. Asante kwa sababu ya haya ambayo umeyatenda. Asante kwa sababu ya lile ambalo umelitimiliza kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya walio kupokea kwa mara ya kwanza, tuliorekebisha mahusiano, au wale ambao tulikuwa na mambo tunapitia na tumeweza kuomba pamoja saa hii. Baba Mungu upewe sifa, uhimidiwe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Okay, usisahau. Wiki ya mwisho ya kila mwezi tunakutana kwa ajili ya maombi tu. Hiyo haina mahubiri, haina kitu chochote. Hapo ni maombi mwanzo mwisho. Kwa haya tunayojifunza yafanyie kazi. Narudia, hiki sio kituo cha maombezi. Hili sio kutaniko la maombezi. Hili ni kutaniko la watu ambao wanaomba pamoja. Please zingatia hilo. Kwa wewe unaomba na sisi tunaomba na wewe. Okay, that's one. Number two, kila wiki ya mwisho jiandae, njoo kama mtu ambaye una uhakika na una matarajio na Bwana na uko tayari kuomba. Jiweke kwenye mazingira ambayo ni ya kuomba. Kila wiki ya mwisho ni maombi peke yake, video sisali zima tunaomba tu, tunapeana prayer request, tunaomba. That's what we do. Okay, na tunaomba kwa ajili ya taifa, tunaomba kwa ajili ya mataifa, tunaomba kwa ajili ya nchi zetu, tunaomba kwa ajili ya serikali, tunaomba kwa ajili ya kanisa, halafu ndipo tunajiombea sisi wenyewe wa mwisho. That's what we do. Okay, so please, kila wiki ya mwisho ya mwezi, do not miss. See you next week, na Mungu awabariki, ninawapenda wote. Bye-bye.